nikah. Tumeelewana? Nikah ni aginu nufaishi. Kuoa au kuolewa ni haki nufaishi. Au hamjui? Au anakuwa amekununua mmeo? Eh? Si muda wote unadai talaka unaondoka? Au muda wote yeye anakupa talaka? Talaka, tumeelewana jamani? Ndio hivyo. Nani hajaelewa? Wapi? Hapa kuna kuangalizo hapa. Angalizo, nisikilize. Tizama. Tumeshakuambia wazi kwamba kanuni naye anavigawanyi, anavigawanyi kwa vyake vya nini? Vya milikia. Tumeelewana? Pameelewa? Upo. Kanuni ana vigawanyiko vyake vya milikia. Ni vingapi? Cha kwanza? Hatimani. Sasa mpaka msome. Ehe, cha pili? Hadi sio kuwa mali. Cha tatu? Haya, nisikilize sasa. Hii angalizo ni kana kwamba ni kifungu cha nne. Umenipata? Lakini kwa nini haukuambiwa kwamba ni kifungu cha nne? Sababu inaingia katika hakima mali. Tizama, kiwanja, nini sababu ya wewe kuwa na kiwanja? Si ulitoa pesa? Umenipata? Eh? Inaingia katika haki mali. Ikingekuwa kifungu cha nne hicho. Haki nufaishi ingekuwa kifungu cha nne. Nilipokwenda kumuoa mke wangu nilitumia mali. Umenipata? Lakini mke wangu yeye si mali yangu. Ni mtu kama mimi sijamumiliki, sina haki ya kumuua, sina haki ya kumpiga. Tumeelewana? Kitu ulichokimiliki unafanya lolote unalolitaka, hutoulizwa. Umenipata? Hata kiwanja chako, si ni kiwanja? Huna haki ya kufanya lolote, si ndio maana visima vikawa vinalipiwa pesa? Hamjapata hapo kusikia kwamba watu mwenye kisima ndiye akisajili? Ndiyo. Sababu ulichopewa ni haki nufaishi uishi. Tumeelewana? Vilioko ndani ya ardhi sio vyako, maji sio yako. Si tumesema ni miliki ya serikali, ndio hizo nadharia hizo. Tumeelewana lakini? Na bado hata ukitaka kujenga ghorofa lazima uende uripot. Usije ukawa ni sababu ya madhara. Sababu yawezekana ukataka kujenga ghorofa pahala ambapo hapafai. Kivipi? Ni mkondo wa uwanja wa ndege. Unajenga ghorofa mita 100. Uwanja wa ndege upo pale. Tumeelewana? Ndio mkondo, ndege zikija zitapitia hapo. Unajenga ghorofa, ndege zitapita. Umenunua na ulicho, sijui mnanipata. Kwa hiyo hii tulivyokuambia angalizo, uhakika wa mambo, kingekuwa kifungu cha nne. Lakini hiki sio kifungu cha nne, sababu kinatokana na hakima mali. Mmenipata? Ndio maana tukakuambia angalizo. Kuna kifungu chengine badala ya hivi vitatu, ndio tukakuambia hivyo. Haki nini? Haki nufaishi. Na hiyo haki nufaishi ndio tukakueleza kwamba inatokana na haki mali. Mmenipata lakini? Nani mwingine ana swali?
Nani mwingine ana swali? Andika kichwa cha habari. Moja. Kidogo. Nimeshaieleza. Ukiulizwa haki ya jumla Jamala ni ipi? Utajibu nini? Sio raia wote. Sema sio miliki ya mtu. Ukisema raia wote umesahau dola. Sio miliki ya mtu, na maana raia kaingia na dola kaingia. Wote wanashirikiana. Tumeelewana? Basi kumbe tayari hiyo nimeshaielezea. Milikia ama ni ipi? Kuna jumla jamala na nini? Na ya dola. Tumeelewana? Eh? Na nini tena? Na milikia maalum. Tumeelewana? Andika kichwa cha habari. Na ukiulizwa milikia maalum ni ipi? Na kitu unachokimiliki wewe au mtu mwingine maalum. Tu pamoja. Je, ukiulizwa madini ni miliki ya maalum, utajibu ni? Ikiwa ndio, toa sababu. Ikiwa hapana, toa sababu. Madini. Bora muandike ili tuone mchango wa kila mmoja. Madini. Je, madini ni miliki ya maalumu au hapana? Tayari changamka dakika mbili. Mwasemaji, badilishana karatasi. Ukiwa hujamaliza muda huu, na maana upo nje, ya mada. Kikilaini. Ukiwa hujamaliza muda huu, upo nje ya mada, wetu wa karatasi. Kasemaje? Sio miliki maalum kwa sababu ni miliki ya dola. Kwa mfano, umenunua kiwanja. Kagonga ukuta. Hapana, sio miliki maalum kwa sababu miliki maalum ni vile vitu kagonga ukuta. Nasema hapana, madini sio miliki maalum kwa sababu ni sio vitu vinavyomiliki. Kagonga ukuta. Tupe.
sababu ni mimi adala tu. Nini kwa sababu? Ndio. Ndio kwa sababu ni mimi adala tu. Ndio, yabu nini? Si miliki maalumu inaeleweka nani anamiliki? Anamiliki. Ni dola. Si miliki maalumu. Kwani hamjui maana ya maalumu? Maalumu kwamba aeleweka mwenyewe. Mumenipata lakini? Na ndio maana ulimaliza mapema. Huyo alivyoanza kuweka karatasi kainama karibu sekunde tano tu. Akaacha. Tupo pamoja? Haya, andika hivi. Milikia ya jumla jamala ni chochote kile kinachopatikana duniani bila juhudi ya mwanadamu. Yaani Allah ndio kakileta. Bila juhudi ya nani? Ya mwanadamu. Yaani Allah ndio kakileta. Tupo pamoja? Mfano nini? Madini, bahari, mito, misitu, tunaelewana? Hiyo hapo tulikoanzia, weka kidoti. Nionesho liko lukwando wapi? Hini ni mnaluka? Nye ya jumla jamala. Tasiweka kidoto. Tumelewana? Weka kidoto. Mbamba vizuri sana. Wewe tunakuliko nye ya eni mtu wa shule, tumelewana? Akiona kuingia na kutoka na jogumu mwanafunzi wa matatizo. Kama alishiriki darasa wakati wa kusomea, kwa kusomeshwa. Unaona? Kitu kizuri sana. Haya. Andika sasa milikia ya dola. Weka kidoti tena chengine, tumeelewana? Milikia ya dola. Ni lolote lile linalotokana na juhudi za raia wake. Linalotokana na juhudi za raia wake. Tunamaliza mwalimu. Ni lolote lile linalotokana na nini? Na juhudi za raia wake. Na vyote vyenye kutokana na juhudi za raia wake hukushanywa pahala maalum. Na juhudi za raia hukushanywa pahala maalum. Tumeelewana? Panapoitwa Baitul Mali. Panapoitwa wapi? Baitul Mali. Hivyo tumesema hivi kwamba miliki ya dola ni vyote vinavyotokana na juhudi za raia wa dola. Tumeelewana? Na hivyo vitu vinakushanywa pahala maalum. Tumeelewana? Hayo matunda ya juhudi za raia, tumeelewana? Yanakushanywa pahala maalumu, pahala penyewe panaitwa wapi? Baitul Mali.
Wapi hujapata? Niyo anza basi nikusikilize nipafanye. Ni lolote lile nini? Kukuanzia? Eh, anzia hapo ndipo kuanzia. Basi labda uniulize kivipi ili uelewe. Ndio kuto kuelewa huko. Si ndio kiakili? Nisikilizeni. Tulivyosema kwamba milikia ya dola ni lolote lile linalotokana na juhudi za raia. Si tulikuelezeni kwamba raia ndio wajenzi wa nini? Wa dola. Tumeelewana? Na tumeshakueleza kwamba swala la maendeleo ya nchi wanaleta nani? Raia. Sasa kujenga hospitali, tumeelewana? Ni juhudi za nani? Barabara nzuri kujengwa ni juhudi za nani? Tumeelewana jamani? Hicho ndio tunachokizungumza. Mmenipata? Haya, nisikilize vizuri. Sasa tulivyosema vinakushanywa vinawekwa pahala pamoja, ina maana hata kama vitakuwa vimetawanyika ndani ya nchi, tumeelewana? Mumiliki anakuwa mmoja, anaitwa nani? Baitul Mali. Huyo Baitul Mali ndio anakuwa anafuatilia hivyo vitu vinaenda vipi. Wapi panaomba kurekebishwa? Wapi patengenezwe zaidi? Vipi ni vikongwe vitolewe? Tumeelewana? Mmenipata? Pameeleweka? Haya, fungua mabano. Kuandika Baitul Mali. Ndiyo. Haya, endelea, endelea. Nimekupata. Baitul Mali, panaitwa Baitul Mali. Hivyo vitu vinakushanywa pahala, pahala penyewe panaitwa wapi? Tumeelewana? Panaitwa wapi? Baitul Mali. Hizo juhudi zote za raia zinakushanywa pahala pamoja ikiwezekana. Nisikilizeni. Mbona mnaandika sana? Mlikuwa hamjaandika kumbe hata kidogo. Tayari mmaliza. Baitul Mali, naomba mmaliza. Fungua mabano. Wizara ya Fedha au Wizara ya Mali. Ili muelewe. Mmeelewa sasa vizuri? Ina maana ukisikia huu ni mradi wa serikali, jua bosi ni nani? Wizara ya Mali ndio bosi. Mmenielewa? Umenielewa? Huu ni mradi wa nani? Wa serikali. Ujua bosi ni nani? Mwenye mtaji ni nani? Mwenye wizara mwenye mradi ni nani? Wizara ya Mali au wizara ya Fedha. Na hiyo wizara ya Fedha katika nidhamu ya Kiislamu inaitwa Baitul Mali. Mmenipata? Kwa hiyo kama kuna wagonjwa, sijui wagonjwa waende India, ni wizara ya Fedha ndio inatoa nini? Nauli zile. Mmenipata? Mmenipata? Yaani kitu chochote ambacho tutasema hiki ni cha serikali, bosi ni nani? Wizara ya Mali. Tayari? Pamekaa sawa? Andika. Vyanzo vya milikia ya nani? Ya Baitul Mali. Vyanzo vya milikia ya Baitul Mali. Nani hajapaelewa? Kumbukeni tulikueleza kwamba mradi wowote ulionao lazima uwe na vyanzo. Tumeelewana? Haya, na huyu Baitul Mali tumeshakueleza yeye ndio mmiliki wa miradi yote ya serikali. Kumbe tujue vyanzo vyake
anapokwama anafanya anafanyaje? Tumeelewana? Mtani wa radhi hapa kupaachia uporo, tuweza tukashindwa kuelewa kesho huko. Tumeelewana? Ni radhi, nivumilieni, tuchukue hizi dakika zenu za herufi, mtaondoka. Nisikilizeni hapa. Makumbuka jana tulisema, juzi tulisema kwamba mradi wowote usiokuwa na vyanzo. Imeje sisi kitokeza, mradi unafanya? Unakufa. Tumeelewana? Kumbe lazima mradi huo una nini? Una vyanzo. Vya nini? Vya pesa. Sasa tumeshaelewa wazi kwamba miradi yote ambayo inaitwa miradi ya serikali, msimamizi ni nani? Ni wizara ya fedha. Tumeelewana? Haya. Sasa huyu wizara ya fedha, yeye ndio msimamizi, ndio mumiliki wa miradi yote ya serikali. Sasa vyanzo vyake ni vipi ikitokeza emergency kwenye hiyo miradi yake? Mmenielewa? Eh? Kwa hiyo neno la mwisho umeandika nini? Vyanzo. Fungua mabano, wizara ya fedha. Hapo kwenye Baitul Mali weka wizara ya fedha. Yaani vyanzo vya umiliki ya wizara ya fedha. Tumeelewana? Haya. Moja. Madini yote ndani ya nchi. Mbili. Zaka. Mimi fungua mabano, kodi. Zaka, fungua mabano nini? Katika Uislamu hamna kodi, mna nini? Zaka. Tumeelewa jamani? Na nje ambayo sio ya Kiislamu haina zaka, ina nini? Kodi. Tupo pamoja? Tatu. Moja ya tano ya ngawira. Moja. Sikilizeni. Moja ya tano ya ngawira. Moja ya tano ni kipi? Ngawira. Tumeelewana? Tujalie Tanzania ameenda kupigana vita. Tumeelewana? Baada ya kupigana vita kwenye uwanja pale, maadui wakafeli. Baada ya kufeli, dhahabu zao nini zote zinakuwa kwenye nani? Tumeelewana? Nchi kawaida inakuwa inawatuza wale waliopigana vita. Tumeelewana? Kwa hiyo inagawa mafungu matano. Tumeelewana? Fungu moja linapelekwa kwa wizara ya nani? Ya fedha. Mmenipata? Na mafungu matano, mafungu manne yaliyobaki watajua watayagawa vipi. Tumeelewana? Hili moja haliingiliwi kati, linapelekwa moja kwa moja kwenye wizara ya fedha. Mmenielewa? Ndio inaitwa nini? Moja ya tano ya nini? Ya ngawira. Mwanipata? Andika jizia. Jizia. Fungua mabano katika dola ya Kiislamu. Hii namba ngapi? Jizia ni namba ngapi? Hii ni katika dola ya Kiislamu. Jizia ni ipi? Nani anayejua jizia? Jizia ni ipi? Jizia ni hii, nisikilizeni. Katika dola ya Kiislamu, aliyekuwa sio Muislamu anayo haki ya kuishi ndani ya dola hiyo.
Tumeelewana? Aliyekuwa si Muislamu ana haki ya kuishi ndani ya dola husika. Kwa nini? Nisikilizeni vizuri. Kwa nini? Sababu nchi ya Kiislamu ina mipaka. Tumeelewana? Na imepakiana na nchi iliyokuwa sio ya Kiislamu. Tumeelewana? Kumbe ni majirani, ni majirani. Sa ujirani unalazimisha hawa walioko huku waje watembelee huku. Tumeelewana? Na kutembelea huku aweza kaamua kutafuta pahala akaishi. Tumeelewana? Na akaendelea kuwa na dini yake. Tumeelewana? Sasa kumbukeni kwamba Waislamu wanatoa zaka kila mwaka, si ndio kodi tumesema? Naye badala ya zaka anatoa jizia. Mumenielewa? Jizia ni kodi kwa ajili ya maendeleo ya dola unakuishi. Mumenipata? Ni aliyekuwa sio Muislamu anaishi ndani ya nini? Ya dola ya Kiislamu. Wakati Waislamu wanatozwa nini? Zaka, yeye anatozwa nini? Jizia. Mumenipata? Tayari? Haya, andika kharaj. Kharaj. Kharaj ni ipi? Nisikilizeni. Hii ni kama zaka au ni kama kodi? Nisikilize. Ni kama zaka au ni kama kodi? Kawaida ya zaka au kodi inatolewa baada ya mwaka kamili. Mumenipata? Inatolewa baada ya mwaka kamili. Kharaj haitolewi kwa mwaka. Nisikilizeni vizuri. Zaka ina kiwango maalumu. Kharaji haina kiwango maalumu. Tizama kharaji ipoje. Kuna wafanya biashara ndogo ndogo, tumeelewana? Jioni serikali anapita kukushanya 1000 moja moja. Hamjui? Hiyo ndio kharaji. Tumeelewana jamani? Bas. Mmeelewa? Naam. Ni ya kila siku. Wakikuomba kila siku ina maana watu kuomba ya mwezi. Sababu siku ndio inatengeneza mwezi. Badala ya kuomba 30 kila mwezi utaona ni tatizo. Tumeelewana? Wakaja wakapita uwe unatoja 1000 moja. Kwa hiyo kumbe unalipa siku uliyofanya kazi tu. Tumeelewana jamani? Mmeelewa? Tofauti na zaka. Zaka uwe ulifanya kazi, hukufanya kazi utalipa. Mumeelewa? Kwa hiyo hii haraji, tizameni haraji, hatuja kuwekea kwamba ndani ya dola ya Kiislamu, sababu imo ndani ya dola ya Kiislamu na ambayo sio ya Kiislamu, lakini jizia ipo kwenye Waislamu, Waislamu tu. Tumeelewana? Ngawira hatukukueleza kwamba weka mabano ndani ya dola, sababu ipo kote. Tumeelewana? Haya, andika ushuru. Moja ya kumi. Hii ni ushuru. Ushuru ni wingi wa ushuru. Tumeelewana? Ushuru ni moja ya kumi. Moja ya kumi inatolewa vipi katika nidhamu ya Kiislamu? Nisikilizeni vizuri. Moja ya kumi inatolewa kwa njia hii. Yawezekana ukauziwa kiwanja au ukauziwa shamba, upo kondeni walima, ukaenda ukakutana na mkufu wa dhahabu. Kawaida dhahabu inakuwa ardhini mbali, lakini walima ukakutana na mkufu wa dhahabu, kumbe hii dhahabu aliweka mtu. Sababu watu wa zamani kulikuwa kuna benki. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo walikuwa wanaweka, anaenda kununua dhahabu, anaenda kuichimbia pori
porini. Akifa imechoka. Si ndio wakwambia to hakumwambia kwa mtu. Tunaona jamani. Basi. Kwa hiyo uwezo kwenda kununua yeye gari miaka 30.